tulivyosomea mwanzo, tukaambiwa kuwa basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse wanafunzi wake, wakawakemea. Sasa hapo tukaambiwa watu wengi hawapendi kusikiliza watoto wanachukia watoto wengine, na neno letu linatuambia ufalme wa mbinguni ni watoto wadogo. Na sasa Yesu alitamani watu wazima wajishushe kwa kiwango kama cha watoto wadogo. Hiyo pointi nyingine inatuambia, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto wadogo kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Hiyo pointi nyingine nasema, nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingie kabisa. Tunaambiwa kuwa tusidharau watu wa Mungu. Tunafaa tuwapatie heshima kama vile tunapatia wengine, na wengine pia wanadharau watoto wao, na hiyo Biblia inasema itakikana. Lakini Yesu alikuwa akipenda kushauri. Sasa Yesu anataka kila mmoja ajishushe au kama mtoto mdogo. Hiyo pointi ya 14 au inasema Yesu alikasirishwa sana na wanafunzi wake kwa kuwa waliwakemea watoto wadogo. Kuna wazazi wengine huzuia watoto wao kuja kanisani. Tunapanga hapa hivi tukuje tu practice, kesho tukikuja kama 50, kesho tunakuja 40. Sasa tunaambiwa tuache watoto wadogo waje kwa nyumba zao. Pointi ya 16 inasema, akawakumbatia, akawaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Yesu alibarikia watu sababu wanafunzi wake waliwakemea watoto. Na sasa Yesu alipokasirishwa, sababu hapo watoto wadogo kama kina Aaron, kina Edu huwa kijapo hivi wanajitahidi sana kuingia hapa hivi. Jana Aaron alikuwa anang'ana kufagia pale nje, tukampatia fagio kwa ndio fagio tukampatia. Sasa hapa ndio tunaambiwa ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hivyo tunaomba msikize watoto wenu, maana wanafaa kwa Mungu na wameumbwa kwa mfano wa Mungu pia. Sasa tukiwaheshimu pia wenyewe wanatuheshimu. Walipokuwa wameumbwa kwa mfano wa Mungu, pia wameumbwa kwa kumtumikia Mungu. Jana alipokuwa ameingia hapa ndani akataka kupanda hapo, nikamwambia hapo huwezi kupanda kama hujamjua. Akasema basi pateni fagio tukampatia tukampatia. Aliposikia kama walikuwa wamesema njoo tukokote takataka mafali wakiwa mpaka hapa. Sasa ndio neno tunatambua kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Tukaambiwa kuwa kazi ya Mungu huwa inazimishwa. Sasa kila mtu akijitolea, watoto hawa wanafaa kwa Mungu, sababu wakija hapa ndo wako tofauti kushinda wakubwa. Hapo tunataka pia sisi watu wazima tujitahidi tuwe kama watoto wadogo, sababu Yesu anatamani watu wazima washuke kwa kiwango cha watoto wadogo, sababu watoto wadogo huwa hawalipizi kisasi. Tutachapa sahihi ambaye kidogo anarudia. Pia tukaambiwa sisi watoto wadogo tuheshimu wazazi wetu. Kuna watoto wengine wakitumwa na wazazi wao hawafanyi kile wanaambiwa. Sasa unakuta sasa mzazi anachukia mtoto wake,
na hiyo itakikana. Tulipokuwa hapa kwa mafundisho hii nzima, tulikuwa tunafundishwa kila mara kuwa kazi ya Mungu inazimisha. Akakuwa amenambia mhubiri kile siku. Nilipokuwa nakataa akaniambia kuna nyimbo Mungu ananiambia. Akanambia kuwa kazi ya Mungu inazimisha. Ndio nikakubali kuhubiri. Asante sana wakia. Niombe sasa Mungu mwena wako kwa na mwana nikuja kwa mwana kibuhu kwa chia mboa kwa bora kama dileke banadha tu bana micheko wako. Tufio kwa mabwana kwa muda bikania, muda brasha, muda bizungukia, muda bizana kisa kwa soge mashaka hii. Mungu mcha kufio ngoma. Kudile shengo unapata kasaba yake batini, ipate kucha kwako kuendelea kwa Bwana ili upate kubiana na kurasmi hiyo. Ili mwanangu mzuri wako wafana manake batini. Ndeke ndigi ndio kuna kumsua bichi kwa Bwana apate kukumikia kwa dirabo, kwa kile rabo na kwa bora rose. Na kwa matini kwa Yesu Masihi yao. Amen. Basi chapu sana kwa ila kuweka Mungu amesema nasi kwa njia ya upole na utulivu. Bwana Yesu asifiwe.